dao hiru rima ange si dao ni si namsian si ndere ndi handi wena handi oparanga sa handi holo manon mwana fulani uno veru ri nyange ino nasi awe akine wena nyanga ne moyo kwangu kose nyamao wena bahana ba bawera bahana ba umani garama ba ulao bahana ba ruo bahana ni garama garama kata si sindi nda garama undo langa sur si sindi sindi garama garama kuberangu anyo hanyo la sani samu hiro endi lano lolo sambu mbila garama da so sani kreta olivila hii milano sone na manye makuwa kanuni tawe yesi ya garama ya beramu ya seranganya na mwana cangwa unyo welewe sisi ya beramu mama ange baye nanu bahana barinde garama sina mbore ana ndi beramu ni kama sina arau kule chipsi loku mafura choke mwe yo hose ndi nilana sindalenya senda hapa wao ndo lenya za kukasi homurwe na mbaya si munyumba basi Ii, uso la mbai garama sana. Oh, nah, bola ho, bola kutani ra, bola luangu luangu bando. Mani ni noni barabara bando banyo la kuru nyola. Uso. Uso si kata mualo mu. Mumasi imba mu timbulu tia minya muno? Mwenye timbulu tia tino mi? Boro mundi ala lola da. Dola handi lano kubera lano hambu siya mu timbulu ni mbesi mbla garama lano wanya kumbo nyata mu timbulu. Bora ina huwa randa. Kwa hambira huwa kata mloji, msisi ndi uraho, siri kata kutia kwa mloji, mwurula ni mbao. Sende, sende, chuma mwuri. Lani wanyesa kumbira mwuri cha hasa mwuri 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 mwuri. Shida yuma, bora wala vipuni. Ah, si hambira hacha kaya. Mwuri nari mwola. Mwuri adala, kini horere. Kofu ngulire mwuri kwao? Ii, paa, mwuri fungule, babeva. Mara huu njamada. Bora yisi. Kino, mara huu njamada. Mara huu njama. Kisimara ho jamato. Ha. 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 Ha.